sura ya tano mstari wa 21 mpaka mstari wa 26, nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Nimesikia watu wa kale walivyoambiwa usiuwe, na mtu asikuwe itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia, kila mwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akisholea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati wako pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi na kazi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kuilipa senti ya mwisho. Amen. Hilo ndio neno la Mungu. Na amani zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Tutasoma neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa mtume Petro sura ile ya 4 mstari ule wa 7 hadi ule wa 11. Petro mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 hadi ule wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Amen. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana, kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa sababu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako kwetu sisi watoto wako na viumbe wako. Tunakushukuru kwa kuwa umetukusanya mahali hapa siku hii ya leo, Bwana, kuungana na wenzetu wa hapa Dodoma, tukiwa watumishi wako katika shamba lako hapa nchini. Bwana, tunakuomba kwa neno lako hili utukumbushe maana na wito wako wa kupendana, ili katika upendo tukutumikie wewe na katika upendo tutumikiane sisi kwa sisi. Tunakuomba uzidishe upendo katikati yetu, katikati
ya watoto wako wa nchi nzima hii ya Tanzania na ulimwenguni kote, katika jina la Yesu tunaomba, amin. Tukae wapendwa. Ndugu wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, amani ya Kristo ikae nanyi nyote sasa na hata milele, amin. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nikisema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu zangu wapendwa, somo tulilolisikia sasa hivi linaongozwa na kichwa kinachosema amri ya upendo. Amri ya upendo. Na kichwa hiki ndicho kitakacho tuongoza katika jumazima hili kuendelea kutafakari kama kanisa la Mungu juu ya amri hii ya upendo. Takuomba tufanye zoezi fupi kidogo tu, kwa sababu tutatafakari kuhusu amri hii ya upendo. Hebu funga macho yako kwa dakika moja mbili, utafakari, uangalie. Je, katika maisha yangu ya siku kwa siku, kuna ndugu ambaye tunaishi naye nyumbani, kuna ndugu tuko naye mahali pa kazi, kuna ndugu katika huduma, kuna jirani yangu ambaye ninamchukia au simpendi? Funga macho yako. Una picha inayokuja ya mtu ambaye kwa kweli kwa moyoni mwako humpendi? Inawezekana katika kutafakari na kutafuta katika muda huu mfupi tuliopeana, hukuona mtu yeyote ambaye kwa kweli unasema namchukia. Hukuona mtu yeyote ambaye unaweza kusema kweli simpendi. Lakini kama umekuwa mwaminifu mbele za Mungu na kwako mwenyewe, bila shaka utakuwa umeona hapo mmoja wawili. Kama hujaona mtu unayemchukia ambaye unaweza kusema umpendi, sisi tunasema Bwana asifiwe. Lakini pia usiseme neno hili alinihusu. Kwa sababu katika neno hili mkazo mkubwa ni neno hili, anasema mjitahidi sana, muweke juhudi nyingi katika kupendana. Kama Mungu amekujalia una mtu unayemchukia maishani mwako, leo neno hili linakuhusu, linakuambia usikate tamaa. Endelea kukesha. Endelea kuomba kwamba Mungu aendelee kuzidisha upendo huo na kuifanya imara siku kwa siku mpaka utakapokamilisha mwisho wa safari yako ya hapa duniani. Usilegee katika upendo. Lakini pia kama katika kufunga macho kwako kuna ndugu mmoja wawili wamejitokeza ambao huwapendi, kwa kweli huwapendi, neno hili pia ndugu yangu linakuhusu, likikuambia tafakari. Tafakari, naye huyo, hata yule unahesabu kuwa ni adui yako, Mungu anakutaka umpende.
amri ya upendo. Mtu mmoja alishawahi kusema, kama nikiulizwa kutaja neno moja tu kama mada kuu ya maandiko matakatifu, yani Biblia, nitataja neno moja. Na hili neno si jingine, ni neno upendo. Alipoulizwa kwa nini, akajibu hivi akisema, Biblia nzima, maelezo na ushuhuda wake ni kuhusu jinsi Mungu alivyotupenda sisi na kuupenda ulimwengu wote, na matokeo ya upendo huu kama ilivyo katika Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 16, na ambao wengi tumekariri kama watoto, tumekariri kama Wakristo, mstari ule usemao, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Akasema hii ndio story ya kwenye Biblia, ndio habari ya kwenye Biblia, upendo wa Mungu alivyotupenda sisi, alivyoupenda ulimwengu kiasi cha kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili sisi tukimwamini tusipotee bali tuwe na uzima wa milele.